to my YouTube channel. My name is Chris Mojo. Leo tuko Marsabit Plaza eh. Niko na warembo hapa hivi tunataka kupiga street pop eh. Na kuona the level of knowledge. Sawa? Haya, jina? Thira. Thira. Esther. Babito. Maria. Lucky. Haya, so mimi naitwa Chris Mojo na nauliza tu swali rahisi sawa? So for example, swali kama how many presidents has the United States have? Three. 45. 45. 5. 5. 5. Yes. The answer is 46. Oh, I was glad. You are nearly there. Eh? Elections takuwa lini mwaka? 9th August. Jaduong. 2020. Correct, manze. Uko sharp man. Azimio. By the way, kila msaya pambia kuna kura. Tukona kura. Kuna kura? Apo kwa kura nyo. Mzee, kuti kidogo. Kizungu mkuti. Kwa utachagua aje msaya na unapu. Kwa utakua yo 6K. Ushasema, haya sawa. Niko na ingine raisi, nani anapenda bola hapa? Mimi. Wewe? Mimi. Futa. Mimi. Kani yaza shinda, sindi yao? Mimi. Haya, World Cup hii mwaka itakuwa wapi? Qatar. Simi ni mauguzo wa hii. Mimi, Qatar. Kwa usha hapo hii. Haya sawa. Last World Cup ilikuwa wapi? Russia. Okay. Kwanye ni mafans? Wewe ni fan wa? Asemo. Haya, wewe ni fan wa? Man City. Man City. Chelsea, you know me. Mimi angusta sana sasa. Kwani nani ulizi swali? Manchester United. Unajihurumia? Moment of silence. Anasema Manchester United. Manchester United. Haya sawa. Mimi ni Chelsea by the way. Sadio Mane. Ai wewe mweusi. Wewe unaangalia rangi. Wewe na wewe watu mmezenda kwa kulukati. Bora amebeba pesa. Sura tutafuniza. Haya, niko na swali lingine ya mwisho alafu tuende. How many presidents has Kenya had? Sure. Who was the first Prime Minister of Kenya? Raila Kenyatta. Jomo, si Jomo. Si alikuwa kwanza Prime Minister ndo akakuwa President ama? Wewe unasema? Ni yule Jaramogi. Jaramogi. The first Prime Minister. Raila Odinga. Cameraman utawasaidia? Si Jomo Kenyatta. Na ni Jomo Kenyatta by the way. You are right. Jomo Kenyatta. He was first the Prime Minister. Then the President. Yes. My history is good. Okay. Thank you so much guys, you've been such a sport. I hope to vote. Ndio. Mbona kutuma salamu? Kwa nani? Kwa wanyama wote. Make sure you subscribe to the channel. Kabisa manze. Out. Bye.